الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikia tumekwenda safari tumerudi salama alhamdulillah na tuliahidi tulikuwa tuna khutba tuendelea nayo tukaahidi siku kama leo insha Allah Ta'ala tutaimalizia khutba yenyewe ilikuwa ikizungumza Uislamu kwa mafhumi wa maswahaba ni kitu gani kwa sababu wengi twajua kwamba Uislamu na ni kweli ni kuswali sawa sawa ni kufunga ni sawa sawa ni kwenda hija ni sawa sawa ni kutoa zaka ni sawa sawa lakini huu waitwa hizi zaitwa ni shaair dinia au tuweza kusema kwamba Uislamu uko sehemu mbili kuna Uislamu wa kutenda ibada baina yako wewe na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala asli hakuna swala yako haimuathiri mtu yabaki ni swala yako baina yako wewe na Mola wako hija yako haimuathiri mtu yabaki ni hija yako baina yako wewe na Mola wako lakini muamala wako na wenzako muamala wako na wenzako ndio unaweza kuathiri ukawafanya watu waweze kusema mashallah muangalie fulani kweli ameslimu sawa sawa au kweli ni muislamu kisawa sawa tulieleza mengi lakini tulifikia katika wakati wa maswahaba wako Habasha na mfalme wa Habasha amepelekewa habari ya kuwa kuna watu wameata dini yao wameata dini za baba zao wameshika dini ambayo kwamba dini kama hii yapambanua baina mtu na mzazi wake baina mtu na rafiki yake baina ya mtu na mke wake baina ya mtu na mume wake baina ya mtu na vijana vyake lakini huyu Najashi kwa kuwa ni kiongozi alikuwa apenda kutumia hikma na busara hakutoa hukumu moja kwa moja kama wengi viongozi wa feli namna hiyo na nikizungumza viongozi usifikirie viongozi kwamba ni MCA mbunge sijui governor waziri, seneta, rais, wewe ukajitoa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia kullukum ra'in. Kila mmoja katika sisi ni viongozi. Ikiwa umekosa wa kumuongoza una nafsi yako yatakaoiongoze. Kwa hiyo kila mmoja katika sisi ni viongozi. Kwa hiyo alitumia hikma baada ya kusikia akataka kuhakikisha haya yanaozungumzwa ni kweli haya yanazungumzwa yana uhakika wabil munasab na kwa kuwa alikuwa akiyazungumza ni Amr bin al-As kabla hajaslimu ilikuwa huyu ni mtu ambaye kwamba ulimi wake ni hatari sana yani ana uhodari wa kuzungumza na Mwenyezi Mungu amempa ufasaha na utamu wa kupangilia maneno kiasi aweza kukuelezea wewe jambo ambalo kwamba walijua yakini hili ni kadhaa mpaka akakubadilishia ile yakini ulionayo wewe akawa amekuata wewe una shaka Najashi ikabidi awaite maswahaba na maswahaba walipoambiwa kwamba waitwa waliamua kwamba jamanini hakuna kitu kitakachokutuokoa ila ntuwe wa kweli Nani ambaye atazungumza ukweli? Ikabidi Jaafar bin Abi Talib
ni yeye awe mwenye kuzungumza. Tukaelezea mazungumzo aliyozungumza Jaafar bin Abi Talib. Ustaz, ndo hapa. Ya kumwambia kwamba ayyuhal maliku kunna qauman ahla jahiliyatin na'budu al-asnama wa na'kulu al-maytata wa natil fawahisha wa naqta'u al-arhama wa nusi'u al-jiwara wa yakulu minna al-qawiyyu dha'ifa. Jaafar aelezea hali ilokuwa kabla hajaja mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ni kuwa ni hali ilokuwa haina muamala mzuri, haina muamala mwema. Haya yote yalikuwa kielezea ni mambo ambayo kwamba kwa Uislamu ulikuja ukayapiga vita. Uislamu, haya mambo aliyoelezea Jaafar yote alikuwa yukayapiga vita, ambao leo mambo kama haya tukiangalia Waislamu ndio tumeyapiga makamama, naqta'ul arhama. Jaafar asema kwamba jahilia jahilia tulokuwa nayo sisi tulikikata vizazi. Leo twatamani tupate familia moja, ukoo wenye watu zaidi ya kumi, hakuna watesi ndani yao. Sayyidina Jaafar bin Abi Talib aelezea haya yalikuwa ni mambo ambayo kwamba kabla hajaja mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii ndio ilikuwa hali sisi tukiishi, tukikata kizazi, tukiteta sisi kwa sisi. Leo mimi na wewe twasema twasherekea mazazi ya bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, wewe washerekea kuwa ulikuwa ukikata kizazi? Sasa hukati kizazi? Ikiwa wewe bado ni mkataji kizazi, wallahi hujastahiki kumsherekea mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikiwa wewe bado una watesi umeteta nao katika familia yako, wata familia yako, hata Muislamu mwendani wako, lipi likufanya alo wewe utete na Muislamu mwendani wako? Hakuna mubarir, hakuna jambo ambalo kwamba limekuja likaturuhusu tutete. Innamal mu'minuna ikhwa bas fa aslihu baina akhawaikum kisha wattaqullaha. Yani wewe katika ile sulhu ambayo kwamba utaifanya wewe na ndugu zako, wewe na wendani wako, muogope Mwenyezi Mungu, iyeke sawa sawa. Usiangalie wewe watu wa kufanyia nini, angalia wewe watakiwa uwafanyie nini. Naqta'ul arhama, tukigombana, tukiteta. Leo utesi umekuwa ndio lukmata aishin, ndio chakula, ndio favorite ya watu. Nas'alullaha salamata wal afia amma wa tamma. Kembecholea alosema minal mihrabi ila albabi, umeanza kuanzia aliyoko kibulani mpaka aliyoko mlangoni. Tutamani tujue ni upi. Tutainua mikono. Tumuombe Mwenyezi Mungu jambo kadhaa. Mwenyezi Mungu hawezi kutujibu ikiwa ndani yetu kuna watesi. Utesi ni sababu ya laana. Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu warda asema qati'ur rahimi mal'unun wa immata wasatul Kaaba. Anayekata kizazi amelaniwa hata akafa katikati ya Al-Kaaba. Usione ukifa ndani ya msikiti wa Shibu tosha, kufa ndani ya Al-Kaaba. Maadamu wewe umekata kizazi unalana. Ulaika alladhina la'anahumullah. Mwenyezi Mungu asema hao wenye kukata kizazi ni wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewalani. Fa asammahum. Akawafanya viziwi, akawa hasikii haki. Wakiambiwa husema, "Ah, lakini nyinyi hamumjui." Hata kama sisi hatumjui, Mwenyezi Mungu hakukwambia utete na yeye. Wa a'ma absarahum. Nasallallahu salaam wa ta'ala afi. Kila anayeteta ajue ana sifa mbili, atake asitake. Sifa ya kwanza, Mwenyezi Mungu amemfanya hasikii la usawa, hasikii la ukweli. Akiambiwa hutoa tawili hii na hii.
Sifa ya pili, ama Allahu basarahu, Mwenyezi Mungu amemfanya kipofu haioni haki. Kama yeye atatetea na wewe, wewe usitete na yeye. Khalas, jukumu lako wewe usitete na mtu. Yeye akiteta mwache yeye atete. Lakini leo na hatutosheki. Tumekuwa ni aladdul khisam. Aladdu ni ule mtu ambaye kwamba yeye akiteta hatosheki, bali na ule utesi utakaosambae. Na wengine wajue kwamba fulani si mtu mzuri, fulani ni mtu mbaya. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika sifa alozielezea za mnafiki, na tafadhali usimkisie mtu, jiangalie wewe, kiwa umo jitoe, humo mshukuru Mwenyezi Mungu na muombe Mungu asikutie. Atuambia wa idha khasama fajar, alama ya mnafiki akiteta hulepuka. Kila mtu atakayojua kwamba mimi nimeteta na fulani, wa idha khasama fajar, akigombana khalas fajar hulepuka. Nyinyi hamjui fulani, nyinyi hamwajui kina nani, nyinyi hamwajui kina nani. Hii ni alama ya unafiki. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam alotuelezea, na leo imekathiri. Zamani utesi ilikuwa kwa wanawake, lakini leo wanawake upatanisha wanaume. Imekuwa afadhali wanawake kutushinda sisi. Kwa hiyo Sayyidina Jaafar bin Abi Talib ahisabu kwamba jahiliya ndio ilikuwa kuna tabia hii. Lakini hebu tuulizeni sisi, baada ya miaka 1400 kuletwa, kuzaliwa, kutumilizwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bado sisi tuishi kwa jahiliya au tuishi katika nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Wanusiul jiwara, tulikuwa sikia nusiul jiwara. Leo kila mmoja hamfurahii jirani yake. Ukimuuliza vipi majirani yako, wamenikoma hapa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema wallahi la yumin, wallahi la yumin, wallahi la yumin. Masahaba akamwambia man ya Rasulullah, khaba wa khasir, ni upi huyo amepita patupu na amepata hasara? Akatwambia man la ya'manu jaru jarah bawaiqu, ule ambaye haamini jirani yake vitimbi. Saa zote aona huyu atanitimba, saa zote huyu atanisababishia kadhaa, saa zote huyu atanizulia kadhaa. Leo hakuna mfurahiki ya jirani, wa ila kungekuwa hakuna mitaami pia. Ukimsikia mtu kwambia siku hizi niko kule bwana, mmekimbia uswahilini. Hao uswahilini wanaoishi nani Waislamu? Nyinyi Waislamu mmepewa sifa gani? Kwamba tuwe na husnul jiwar. Mazala Jibril yusini biljar. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema hakuwata Jibril akinihusia mimi jirani, hata dhanantu annahu sayuwarithu, mkadhania pangine katika mirathi kutakuwa kuna nafungu la jirani. Lakini leo tuulize kila mmoja mwanzo kwambia mtaa gani ful, uko uswahilini mimi sitaki. Hakuketiki majirani, maneno kila siku. Hii ilikuwa ni sifa ikihesabiwa ni illa na ni aibu kabla ya kutumilizwa Mtume. Wanusi uljiwara, kadhalika wanati alfawahisha, tulikifanya machafu, zina, liwat. Leo tuangalie haya yalikihesabiwa. Angalia ilipoteremka aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wakikujia wewe wanawake mu'minati ni yubayinaka, wakija wakikubai kwa mambo kadhaa na kadhaa aliyotaja. Mmoja alitaja kwamba wasizini. Mwanamke aliuliza swala, ayazni alhurra, hivi kweli kuna katika akili hungilika muungwana akazini? Hii hungilika akilini? Yaani yeye hakufikiria kwamba wao wataambiwa watukue bea, yaani kutukua voti kwa Mtume swalla Allahu alayhi wasallam kwamba hatutozini. Yaani wewe utukataza, ni kama umwambie mtu bwana, yaani nchi ambayo kwamba haijui masala ya rushwa. Rushwa, kuuliza rushwa ni nini? Yaani ni kitu kiko kharijun aniliaka, out of mind, kiko nde ya akili, hawakifikiri kabisa, hawakijui. Atazni alhurra ya Rasulullah, kweli mwanamke wa kiungwana, mwanamke alolelewa kisawasawa, mwanamke mwenye nasaba ya kisawasawa, haweza kazini?
Lakini tujiulize leo. Tujiulize leo. Hili suala, twaweza kuliuliza? Waweza ukatoa muhadhara kwenye wanawake watatu hata wanawake 100. Mmoja akasema kweli yawezekana mwanamke ya kazini? Wewe leo kila ukisikia matatizo usikia suala ustadh. Mtoto wa nje ya ndoa tena siku zini tu na mimba ya haramu kwa juu. Na ndio mimi juzi nikazungumza. Hapa Kenya mmesikia kwamba kuna watoto wadogo ati wameshikwa. Mtoto miaka 16, 17 ati yoyote atakaye kumharibu mtoto afungwe kifungo cha maisha au akatwe ala yake. Nikamwambia mmekwenda makosa kama amemshika kinguvu. Lakini wangeweka adhabu mwanamke yoyote atakaye kupata mimba ya nje ya ndoa adhabu. Hakuna mwanamke atakaye kupata. Lao wangesema namna hii, mwanamke yoyote atakaye kupata mimba nje ya ndoa ana adhabu, ni yeye atafungwa kifungo cha maisha. Kuna mwanamke atakwenda kupata? Kwa sababu hajua atakaye kuadhibiwa ni yeye. Au mtoto yoyote asomaye skuli akiharibiwa, akitiwa mimba, kifungo cha maisha. Hawatakubali watoto wa skuli, lakini ajua mama mimi nikitiwa mimba by mistake atafungwa ni alontia mimba. Hao alokutia mimba alikutia wapi? Barabarani, hoteli. Hoteli ulifikaje wewe paka hoteli? Ah, sikujua kama atanifanya hiyo, ulikuwa unataka kufanya lipi wewe? Utoke mpaka hoteli. Hebu niambie na mimi ulikuwa unataka lipi, binti mchanga wewe? Utoke mpaka lodging. Lodging yenyewe waijua lodging hii, hakuna kwamba watu wa tablighi wamekuja huwazungumzia watu kala Allah kala Rasulullah, umejipeleka kisha unene ameniharibu. Umejiharibu ni wewe, wangekewa wao adhabu. Lakini tumepata na watu tuwekea hukumu ambazo za kitawuti hazina mpango. Haliwezi kusuluhishika jambo kama hili. Kwa sababu umma wenyewe hakuna ile tulikuwa kuna natil fawahisha. Kabla hajaja mtumi, kila mmoja akifanya machafu. Leo imekuwa hafurahikiwi kijana cha kike, imekuwa hafurahikiwi kijana cha kiume, na sallallahu alaihi wasallam afia. Hatari upande wote miwili. Kisha wengine hutukua na watoto wakaenda kuwapeleka skuli, skuli zenyewe mixi wake na wanaume. Skuli zenyewe kukaimbwa nyimbo. Nyimbo zenyewe ni busu, ni shumu, ni fanye nini, ati ni tamthili izofanya. Hakuna ghera, hakuna hishma, hakuna haya. Hata kama jina limeandikwa madrasatu Rasulullah, angalia mambo yafanyika nao. Usigurike na jina jamanini. Kuna mahala kumeandikwa majina ya Kiislamu, lakini mambo yafanyikao haya kubaliani na Uislamu. Uislamu si jina tu, Uislamu ni amalia. Jafar asema wayakulu minna alqawiyu dhaifa. Tulikuwa hali ambayo sisi tukiishi mnyonge msonge. Na hii ndio hali ambayo kwamba leo Waislamu waishi. Leo kila Muislamu ukiona ukenda majela, wewe utaona huyu ukwambia mmefungwa na Muislamu sababu amenionea kijito, amenidhulumu. Ukiona vita kotini ni ndugu kwa ndugu, huyo ana senti ataka kummaliza mwenzake. Hii hali Sayyidina Jaafar aielezea ilikuwa ni kabla hajaja mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fakunna ala dhalika. Sayyidina Jaafar asema tukawa twaishi kwa hali namna hiyo, kila mmoja ajifanyia atakalo. Wewe lile likubaliao katika akili yako, likujialo lile unalolitamani, twende walifanya. Fakunna ala dhalika hatta ba'atha Allahu ilayna rasulan minna, mpaka Mwenyezi Mungu akatuletea mtume katika sisi. Sikiza mtume mwenyewe, naarifu nasabahu, twamjua nasaba yake. Leo tuulize Waislamu, twaijua nasaba ya mtume? Waweza kusimama mbele ambao si Waislamu ukasema tumetumilizwa maneno haya, tulikuwa tukifanya kadhaa mpaka akatumilizwa mtume, twamjua nasaba yake? Sihaba twamjua jina lake, lakini nasaba twaijua? Na Mwenyezi Mungu alisema katika Qur'ani, am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Tatizo la kumkataa, tatizo la kumpinga, tatizo la kutomuandama kwamba hawamjui. Lakini wangemjua hawangempinga, wangemjua
wange mfuata itakiwavo. Na Mwenyezi Mungu ametaka sisi tumjue. Kul innama a'idhukum biwahida antakumu lillahi mathna wa furada. Bas thumma tatafakkaru, kisha mufikirie. Tufikirie jambo gani? Ma bi sahibikum min jinna, kwamba wewe mtu wenu ambaye ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swalie mtume. Tatafakkaru ma bi sahibikum min jinna, huyo sahibu wenu, huyo mtume wenu hana wazimu. Sasa wawezaje kumfikiria ikiwa hutomsoma? Na hili ni tatizo tunalo. Watoto wetu hawataki kumsoma mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe ka darasa uelezee kwamba tuna darasa sera ya bwana mtume, hakuna atakayekuja. Lakini weka darasa uelezee, tunataka kuelezea namna gani mtu atafaulu katika ndoa yake, kutajaa msikitini. Kama tatizo letu ni ndoa na tatizo letu ni kutomjua mtume, hiyo ndoa ukimjua mtume wallahi ndio utafaulu. Yoyote amjua mtume hufaulu kwenye ndoa, na yoyote asomjua mtume hawezi kufaulu katika ndoa, hawezi kufaulu kwenye lolote. Lakini hatutaki kumjua. Ukiambiwa kuna sehemu leo atazungumzwa mtume, wewe ndio wa kwanza kukataa, wewe ndio wa kwanza kupinga. Wewe hutaki kumsoma, na watakaye kumtangaza hutaki pia wamtangaze. Na Mwenyezi Mungu alisema kitambo, falladhina amanu bihi wa azzaruhu, wakamtangaza mwanzo, mtangazeni. Ukimtangaza ndio utapatikana wanasaruhu, ukimnusuru watabau. Angalia angalia nidhamu uslubi wa Qur'ani. Lakini hatuisomi Qur'ani itakiwavo. Kitu cha kwanza chatakana, falladhina amanu bihi, wale walomuamini wana sifa gani? Azaruhu, kitu cha kwanza wamtangaza. Wewe una njia gani yako ambao kwamba waiona hii ndio njia ya kumtangaza mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtangaze. Mwingine mwenzako ameona njia ni hini, muache naye amtangaze. Njia yoyote ambayo kwamba itakuwa ni sawa sawa, ambayo kwamba itaweza kutuonesha kwamba hii ni kumtangaza mtume sallallahu alaihi wasallam, waache tumtangaze. Lakini atangazwe mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kuwekwe ni kikao cha mtume lakini atangazwao mwingine. Lazima tutanabahini, lazima tuambie nani. Itakuwa ni makosa. Jalsa iitwe ya mtume sallallahu alaihi wasallam, watakao kuelezewa si mtume, yatakao kuelezewa hayana uhusiano na mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo atuambia naarifu nasabahu, tuamjua nasaba yake. Wasidqahu, tuamjua ule ukweli wake. Mimi na wewe tuweza kusema tujua ukweli wa mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa tujua, mbona hatuna ukweli sisi? Kiwa sisi tuamjua ukweli wake, mbona mimi na wewe hatuna ukweli? Ikiwa kweli tuamjua ukweli wake, ni lazima na sisi tuwe wa kweli kwa ukweli wake bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa amanatahu, na uaminifu. Uaminifu katika kila jambo. Uaminifu katika pesa, uaminifu katika viungo, mato uwe mwaminifu, yasitazame kila ila kitakiwacho. Uaminifu katika mazungumzo, usizungumze ila yatakiwayo. Uaminifu katika masikilizi, usisikilize ila litakiwalo. Ndio kuwa wewe wajua kwamba uaminifu wake. Wa afafahu, na tunajua ifa. Ifa ni kujikataza na haramu, ifa ni kukataza na zina. Sisi tunajua kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni afifu, mbona na sisi hatuna ifa? Fadaana ila Allah linwahidahu wa na'buda, akatulingania kwa Mwenyezi Mungu tumfanye yeye peke yake katika kila jambo. Kila jambo iwe ni yeye Mwenyezi Mungu peke yake, tusimshirikishe katika jambo lolote, tusimshirikishe katika riziki baina yeye na mwingine, tukawa tuseme lao si kadhaa, wallahi tungekufa sisi. Lao si taufiki ya Mwenyezi Mungu kupitia kwa kadhaa, naam. Leo kukiachaka tu tuseme maisha yamekuwa magumu, hakuna tena mvua. Kwani wewe waona mvua ndio hakika ya kupata riziki wewe? Au riziki nani anaoileta? Ikiwa ni Allah, waamini kuwa ni Allah. Leo nilikitoa mfano, nikimzungumza na mwenzangu kwenye ndege, nikamwambia umeona jamaa, angalia vile alivolala yule, yuala makini yule, yuasoma gazeti. Yani utafikiri mtu uko sitting room na tuko angani. Kanambia
wamaanisha nini? Nikamwambia hii hali umeiona? Hawa binadamu wako tayari kuzipa roho zao pilot na wakawa makini buheri wa 50 fi karari makini. Sema ndege mpia hizi ma pilot kutoka nje. Lakini wako kwenye ulimwengu ambaye pilot mwenyewe ni nani? Allah, na hawana makini. Wanafasaa, wamebabaika. Hakuna itminani. Kwa nini tubabaike sisi Waislamu? Angalia Mwenyezi Mungu alipoelezea masala ya riziki, hakuweka hata ardhini. Hakuweka ardhini kusudi ili kujua kwamba hakuna wezao kufika wapi? Mbinguni. Wa fi samai, wa fi samai rizqukum. Riziki zenu ziko mbinguni. Na maana hakuna wezao kwenda kukuzibia, na Waswahili hukwambia kama waijua kaizibe, lakini atakwambia tu. Kisha yeye ukwambia fulani ndroho nitongelea, fulani ndroho nifanyia kadha na kadha, fulani ndroho mitihani yote ni yeye. Na Mwenyezi Mungu amekwambia kitambo, wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Lakini twababaishwa. Iko wapi tauhidi ya Mwenyezi Mungu, kumwahidisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kujua kwamba halikufikii lenye kufikia, sawa la khairi, sawa la shari, ila kwa irada yake na kadha yake. Fama shaa kana wa ma shaa lam yakun. Alitakao halina budi, hata ukalikimbia vipi. Atakalo likufikie huna budi, na ambalo hataki lisikufikie haliwezi kufikia. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa akimfundisha Sayyidina al-Abbas, naye ni kijana wa miaka 5, amwambia ya ghulam ihfazillaha yahfazak. Alimuelezea masala ajue namna ya kuamiliana na Mwenyezi Mungu, akamwambia wa'lam anna al-ummata, jua kwamba umma wote law ijtama'u fi sa'idin wahid, law watu wote watakusanyika katika uwanja mmoja, na haiwezekani hilo, watu wote ulimwenguni huwezi. Hawa malengo na madhumuni kukusanyika wafanye nini? Ala an yanfa'uka bi shay'in, waweze kunufaisha wewe kwa jambo moja tu, wakupe afia tu, hawawezi. Wakuondoshe stress, hawawezi. Wakuondoshe dhiki, hawawezi. Wakufungulie milango ya riziki, hawawezi. Lan yanfa'uka, lan yanfa'uka, haiwezekani kukunufaisha illa bi shay'in katabahu Allah, ila kile kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ndio ashaandika wewe utanufaika na hicho, si wao kwamba mkusanyiko wao ndio, na haiwezekani. Kisha akaja upande wa pili, na huo ndio upande ambao kwamba sana sisi tumeshikamana nao, law itama'u fi sa'idin wahidin ala an yadhurruka, waweze kufikishia wewe madhara, waweze kufikishia wewe matatizo, waweze kufikishia wewe balaa. Leo kila mmoja akipatikana na balaa ni hasad, akipatikana na balaa ni ain, akipatikana na balaa ni chuki, akipatikana na balaa ni kurogwa. Hakuna akipatikana na balaa ni dhambi. Umsikii mtu, bwana unani bwana, mbona siku hizi mitihani? Ni dhambi zangu bwana. Hakuna kutegemezea dhambi, kama dhambi hazileti balaa. Balaa kubwa ni dhambi. Lakini twasahau dhambi, twategemeza vitu katika mahala ambako sipo. Mwenyezi Mungu ashatuelezea kitambo, hawawezi kukudhuru. Wachawi wa ulimwengu mzima usiwaogope, hakuna weza kukufikishia, ni mujaradi wa kuweza kupitisha kalamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimwogope mwenye nguvu na nguvu zake, jua kwa tina irada ya Mwenyezi Mungu. Usimuogope dhalimu na dhulma yake, jua uko kwenye irada ya Mwenyezi Mungu. Lakini ogopa dhambi zako, ogopa madhambi yako. Dhambi ndio kitu kibaya, dhambi ndio madhara mabaya, na ndio ufanya ule mwenye dhambi akasahau kutubia kwa yale makosa yafanyao, akategemezea utaweza waja waniendeme, ufanyalo haliwi, litakuwa lipi na watu wamekutolea mijimato? Mbona wale wengine kwani ufanya mambo kwenye tongo? Lakini nitaka uelewe kwamba mipango haipangao ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba khalas, usiwe na haja mlinzi. Wallahu ya'simuka minan nas. Khalas. Hakika ni hili. Allah ya'simuka minan nas. Mwenyezi Mungu kuhifadhi wewe na watu. Hakuna weza kufikishia lolote. Mimi ndio naweza kusababisha mtu akakufikishia jambo. Kwa hiyo wewe usiogope mtu. Na Mtume akaishi namna hiyo hiyo. Akamwambia wale sahaba nenda zako. Akamwambia Rasulullah mimi sikai ni kulinde lakini nakaa kwa ajili ya mahaba au kwa ajili ya haja. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akamwambia una jambo wataka omba. Ni bwana akamwambia Rasulullah ikiwa kuna kuomba nikikuomba ngamia 100 utanipa, nikikuomba ngamia 1000 utanipa, lakini mimi nina ombi moja tu. Moja tu. As'aluka murafaqataka fil janna. Hili tu ya Rasulullah. Ikiwa kuna ombi ambalo mimi nitalitamani, nitaka niwe rafiki yako peponi. Basi. Basi. Mwingine mimi na wewe tuishi miaka baada ya miaka, hatujaliwa siku moja ukasema tutatamani niwe rafiki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mmoja alimwambia Sayyidina Ali bin Abi Talib, hebu tusifie na sisi neema za peponi. Kuna neema gani na gani? Akamwambia fiha Rasulullah. Haikutoshi? Kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haikutoshi ni sifa hiyo? Haikutoshi ni neema hizo? Hawe neema yako atakaoe ni ile zakula na hur, la alhur wala alqusur, walakin kashfu lisutur. Kuwa kaangalia mwanamke meketi thini ufalume wa nani wa Firaun, lakini Mwenyezi Mungu alipomtia imani alimwambia rabbi ibn li indaka baitan fil janna. Wanazuoni atuambia qaddama aljiwara qabla ad-dar, ibn li indaka, mimi nataka kwako, sitaki nyumba peponi, anataka kwako, iwe ni kwako, iwe karibu na wewe. Qaddama aljiwara qabla ad-dar, kwa sababu muhimu ni kuwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo atuambia wanakhla ma kana naabudu nahnu wa abauna, tutoe zile mila, zile dasturi ambao kwamba tulikizifanya sisi na wazee wetu. Min dunihi min alhijarati wal awthan. Kisha akatuamrisha haya. Hapa ndipo alikuwa anapotaka. Hapa ndipo muhimu. Sikiza Sayyidina Jafar, ajua kwamba hadithi iloteremka ya Jibrili kuja kuulizia anil Islam, anil iman, anil ihsan. Aijua hii hadithi alikuweko. Lakini ataka kuelezea kwamba muhimu ni haya. Yale ni rahisi kila mmoja kuyafanya. Lakini haya ndiyo mazito. Haya ndiyo ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliokuja akasema mimi nimekuja kwa haya, inna ma bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq. Tabia ama dini ilikuweko kabla ya hapo, lakini tabia hii kuikamilisha ndio ilikuwa imepungua. Haya sasa, wa amarana bi sidqil hadithi, akatuamrisha kwanza tuwe wa kweli, na hii ndio imekosekana. Leo kuna watu wajisifu, mimi naweza kumpanga panga mtu kama tamata pale marikiti na akaona ni sifa. Yaani yajipa sifa za urongo. Na urongo, sikiliza. Sikiliza ndugu yangu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliulizwa, je, hal yasriqul mu'min? Mu'min anaweza kuiba? Manake leo mtu akikuita mwizi utakuwa mimi mwivi? Wanasingizia mimi mwizi. Lakini Mtume aliulizwa, muumini anaweza kuiba? Sema aweza. Kadi yasrikul muumini. Muumini haibi lakini aweza. Akaulizwa tena swala lingine. Hali yazni muumini? Wewe ukiambiwa mzinzi utakuwa mkali. Lakini aliulizwa Mtume, muumini anaweza kuzini? Asema muumini hazini lakini aweza. Akazini. Lakini alipokuja kuulizwa katika urongo, hali yakdhibul muumini? Sema la yakdhibul muumini. La yakdhibu almu'min. Mu'min hawezi kusema urongo. Na ndio kwenye hadithi nyingine yasema mu'min aweza ku yani kupijwa kopi katika khilali zote, yani katika tabia zote, illa alkhiana walkadhib. Mu'min aweza kuwa na tatizo lolote la ila mbaya, ila mbili Mtume alikataa kabisa, alkhiana tu walkadhib. Kuhini na urongo, asema Mtume haiwezekani uwe wewe una imani na uwe una tabia ya urongo.
Uwewewe una imani na una tabia ya kuhini. Hizi khaslatani hizi haziwezi kuwa kwa muumini. Lakini tujiulize leo, wanaokhiniana nani na nani? Sikia fulani amemtia dole, sio usema namna hiyo? Amemtia chocha kike. Hai. Yani lugha zitumika, yani maana yake aliaminiwa katika jambo akahini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia wala takhun man khanak. Yeye amekuhini, wewe ufai kumkhini. Ha alokuamini na sallallahu salama wa afya. Yeye amekuamini. Jamani, ni haya ndiyo mambo alokuja nayo Sayyidina Jaafar, tunataka tujipime. Hasa mimi na wewe tunajizatiti kusema kwamba sisi mwafuasi sawa sawa wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuja Mtume sallallahu alaihi wasallam na haya. أمرنا بصدق الحديث وأداء الأمانة أد الأمانة إلى من ائتمنك يتكليز أمانة قولي ألقوا أميني نمتم صلى الله عليه وسلم لبشير السماء يتكو جواكاتي متو أتكو أنا أمانة كلا كي أوليزي أسمى كنا فلاني واتو أسمى كتك كبيلة فلاني هاي أمبو ليو أنغاليا كلا متو كوبيكا بنكي هوجا كوزيكا نيمباني هزيكتيكي كمبيكي أمتو مجيني Weo zikimbiza kufiwapo anda kupeleka kuliwapo nyama. Ha, subhanallah. Kila mmoja hamuamini mwenzake. Baba hamuamini mtoto, mtoto hamuamini baba, mume hamuamini mke, mke akiinuka usiku kwenda chooni anaenda kwenye sefu ule. Haula wala quwwata illa billah. Maisha gani tunaoishi haya? Uwezi kupata mtoto amepewa kadi ya babake ATM akaambiwa na password mwanangu ukitokea na dharura password taniramba huyo. Haizi hakuna aminia nao. Akisimamao tego alalao kuta. Ndio hali tunaoishi jamanini. Hii ni hali ambayo kwamba ilikisifiwa ni jahilia, lakini alipokuja Mtume sallam akatuondoshea katika hali kama hii ndio tuizungumziao. Je, sisi bado tuishi jahilia au tumetoka kwa jahilia kwa kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wa illa basi bado mimi na wewe tuishi katika jahilia ikiwa hatuna mambo haya. Wasilatu rahim. Kuunga zao. Na hii ndio dandana tuna. Hapa ndipo pazito. Hapa ndipo pagumu. Silatu rahim. Kuunga zao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna hadithi yasema kwamba ihsan an ta'fu amman zalamak. Si umsamehe anayekusamehe, yeye amekufanyia kosa wewe msamehe. Kisha wa antasila man qata'ak. Sikia, wa antasila man qata'ak. Yeye hakutaki wewe mtake. Gini leo uliza ukimwona mtu amealikwa akwambia mbona mwalika fulani? Na yeye unialika ule. Ah, ule akiwa na jambo mwanzo kadhi uniletea mimi. Fulani ule amefanya mangapi mimi hakunialika? Si ulipizana fadhila. Lakini ule asokuja kwako wewe ndiye nenda. Ule asokutambua wewe mtambue. Hii ndio atakao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio alioelezea Jaafar. Wa amarana bisilati rahim. Ametuamrisha tuunge zao. Sisi tuko tukatana. Wao wale walimwambia Najashi kwamba huyu amekuja na dini. Dini yenyewe yufariku baina almar'i wa zauji. Lakini la, Jaafar amwambia sisi tulikuwa watesi. Sisi mtu akikufanyia jambo kadhaa, hatua ya kwanza kuteta naye. Lakini alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba anayekukosea msamehe. Msamehe. Tena katika Qur'ani zimekuja wala afina anin nas. Alafu ni kumsamehe mtu haja kuomba msamaha. Kinyume na safi. Safi ni kumsamehe baada ya kuomba msamaha. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema fasfahi safhal aljamil. Safhal jamil maana yake nini? Baada ya kumsamehe sahau kama mlikosana. Na ndio kwenye hii aya hii ya kwanza Mwenyezi Mungu asemaje? Wala afina anin nas. Kisha akamaliza wallahu yuhibbul, kwa sababu ukisamehe atakaona utendewema.
umtendee wema ule alokukosea. Subhanallah. Yani bwana mtu amekuja kuomba msamaha, bwana tafadhali nimekukosea, samahani nimekukosea, naomba unisamehe. Bwana nimekusamehe na leo hutoke hapa lunch kwangu. Itawezekana hiyo? Salala baada ya huduma. Lakini Qur'ani yatufundisha namna hiyo. Mwanzo mtu akikuudhi walkadhimina alghaidha. Lakini hizi kama aya hizi si zetu. Fi tahsira walkadhimina alghaidha wala afina anin nas. Wallahu yuhibbu almuhsinin. Al-Imam Ali Zain al-Abidin. Mwanamke alimkosea. Tawanya ukawaiwa kama makwetu kupita mahala mwanamke utawanya mai hataki kuangalia kishtuka memoosha kwa mai ya vumba. Pole alipomuona tu akamwambia ya Imam walkadhimina alghaidha, akamwambia kadhamna ghaidhana. Mefita hasira. Wala afina anin nas afauna anki. Nimekusamehe. Wallahu yuhibbu almuhsinin, alitia mkono mfukoni akatoa hashika. Hizi Mwenyezi Mungu hakusteremsha kwamba haziwezi kufanyika. Lakini tulipoona kwamba nafsi zetu bado haziyapata tahdhibu. Haziyatengezwa sawa sawa, na hapa ndipo nikasema kuswali wewe yafungamana wewe na Mola wako tu. Lakini wakati mtu atakapokuudhi, vipi hali yako? Wakati mtu atakapokuonesha makuruhi, vipi wewe utakuwa na muamala na yeye? Wewe kama baba, vipi muamala yako na watoto wako? Wewe kama mume, vipi muamala wako na mke wako? Wewe kama ndugu, vipi muamala wako na ndugu zako? Wewe kama mwalimu, vipi muamala wako na wanafunzi wako? Wewe kama mwanafunzi, vipi muamala wako na walimu zako? Hapa ndipo mahala pazito. Lakini kuswali, kushika Qur'ani, kitu chepesi. Kwenda Maka, kitu chepesi. Lakini akhlaq, utabasamu kwa ule ambaye kwamba yeye hatabasamu kwako wewe. Sio wewe mtu hatabasamu na wewe umuoneshe hasira kwa hasira. La. Angalia masahaba wasema, alikuwa akiuliza mtume alikimpenda nani sallallahu alaihi wasallam, asema kila mmoja akiona yeye ndo apendwa zaidi. Manake akimzungukia huyu utabasamu kwake. Ah, mtume kila kizunguka kwako utabasamu sana, ufungua meno zaidi. Mwingine sasa, lakini kwa fulani ufungua zaidi. Hii ndio akhlaq. Haya ndio aliyoathiri. Lakini ikiwa ni swala tu, ikiwa ni kusoma Qur'ani tu, ikiwa ni kwenda hija tu, hizi ni muamala baina ka wa baina rabbik. Sisi tunataka muamala baina yako wewe na baina ya binadamu wendani wako. Na ndio Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akasemaje, aktharu ma yudkhilu an-nas al-janna taqwa Allah. Na nini? Husnul khuluq. Maashara al-hadirin, wakati umekwenda na yatakiwao ni mingi, lakini insha Allah taala tuko na nyinyi insha Allah, tutaendelea siku zitakaokuja. Ila hapa insha Allah, baada ya swala tumeona leo kuna watu hatukuzoea sura zao kuziona hapa siku ya Ijumaa, kwa sababu kila mmoja uswali msikiti ambao karibu na yeye au msikiti ambao kwamba khatibu humvutia. Maana zingine uweza kwa msikiti uko jirani, lakini hakuna khutba, makelele mingi tu, bidi uende kwingine. Lakini leo kuna janaeza hapa la naam hababa Fatma, ndugu yake almarhumu mzee wetu mwenye badawi wa mwenye anana, alikuwa maarufu pale msikiti wa Mahuru mpaka ukaitwa msikiti wa Badawi. Yeye ndugu yake naye Mwenyezi Mungu amemukhtari. Mwenyezi Mungu atakutamanisha na wema, amkutamanisha na kina Saidatu na Fatima. Haya ndio uzuri, angalia uzuri upoe jina, angalau ukiambiwa kutamanishwa na jina lako. Kinu upoe jina wewe, tukitaka kuambia sitaki hoko. Hem tu itwa Ronaldo, awambia ukifa inshallah uwe na Ronaldo. Na sitaki, mbona akubali uitwe? Hidu. Tutaka tujipe majina mazuri, asa inshallah Mwenyezi Mungu atupe athari yale majina yaliokuwa mazuri. Kwa hiyo baada ya swala insha Allah taala tutakuwa na kilima kichache tu kama cha kawaida, kisha wenyewe watamswalia ambaye ni ndugu yake pia mzee wetu Sheikh Ahmad Rudeni atamswalia. Sisi kama kamati ya msikiti Shibu tuwapa pole waliofikiwa na msiba kama hunu. Mwenyezi Mungu atawaliwaza, na yeye marhuma insha Allah.
Mwenyezi Mungu atamweka pema penye wema, na wazee wetu wote waliotangulia inshallah, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Muhajirina ma'amana li anfusihim wa dinihim. Fakhta